people and residents of Kimorori village in Makuyu of Murang'a woke up to the shocking news of a beheaded Bodaboda operator dumped near Githanji Dam. The unidentified middle-aged man's body bore deep cuts and had eyes gorged out. Yeah, Murungi has condemned the incident. Operators also being advised to work in teams and registered ID numbers to their customers. The diseased body was taken to Thika Hospital mortuary by Makuyu police officers. Investigations are currently underway. Tungeomba tu ya kwamba serikali tubadie security kwa sababu hata sisi tunafanya kazi ya uchukuzi, na zaidi ya yote ningependa kuambia vijana wa bodaboda kwamba wasibebe mtu ambaye wasiemjua usiku pasipo kujua kitambulisho yake na mali anaenda. Na kama mtu atabeba mtu ambaye amjui, hakikisha amebeba mtu amemchukua mtu mwingine ambaye ni wa kumpatia security ndio afike mahali pale anaenda vizuri. Afadhali alipiswe pesa maradufu ndio waende vizuri na arudi vizuri. Lakini kwenda peke yako usiku itakuwa ni hatari kubwa sana. Ni vizuri vijana wa bodaboda mnafanya kazi nzuri. Ni kweli, lakini sasa ile kitu iko na maana ni watu wajichuge, wajue kwamba mtu ambaye anamvaa usiku wa manane ni mtu aina gani. Na tumejaribu kujua huyo kijana ni kutoka sehemu gani na tumekosa kujua. Tumepigia watu wengi simu wakuja wa confirm, lakini haijajulikana ni kutoka pale gani. Sasa hiyo ndio ile hatari ambayo tumeona kwamba vijana wa bodaboda wanaendelea kuuawa, kunyongwa. Na huyu kijana vyenye amekatwa vibaya sana, na inaonekana ni kama alikatwa usiku wa manane. Katwa shingo, amekatwa kiunyama, na hata amekatwa kabisa, ni ile katika hali ya kumuua kabisa, ama hawakuwa na huruma. Na nikumaanisha kwamba labda alikuwa na pikipiki mpya, hiyo ndio labda alikuwa anang'ang'ana ndio aichukue, kwa sababu tumepata kuona hata kuna ile kiroda, tumepata kuona ile ya ile kiroda ya pikipiki tumeipata hapo. That means ni kwamba walikuwa anang'ang'ana, na tungeomba tafadhali serikali tu itusaidie, maana hata wao pia wao usiku wakifanya patrol, kwa maana hawa wakora wako within,